Karibu uweze kupata habari za hivi leo. Cabinet Secretary wa Defense Bwana Aden Duale ameweza sasa leo kuweza kutoa ujumbe mkali ambao ameweza kutuma kwa viongozi wote ambao wako katika Jamhuri ya Kenya. Hii ni baada ya Rais William Samoei Ruto kwenye maadhimisho ya siku kubwa ya Madaraka Day kuweza kuzungumza mambo yafuatayo. Karibu kwenye leo ni sasa. Habari ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Cabinet Secretary huyo Bwana Aden Duale ameweza kutoa onyo kali kwa kiongozi na any politician yoyote yule ambaye atakaweza kuweza kupatikana akitumia ndege ya Kenya Defense Forces, yani ya KDF. Hii ni baada ya viongozi wengi zaidi kuweza kuonekana kuwa wanatumia ndege hiyo, ambapo Oscar Sudi aliweza kufika mtaani Kikuyu na ndege hiyo. Mtazamaji, Ruto aliweza kusema kwamba bwana huyo aweze kuangalia stakabadi na mikakati kabambi ambayo itaweza kufanya na kupunguza ndege and the risk of military officers. Subscribe utaweza kupata mambo hayo kwa kina, pia kwenye gazeti la leo.